Sijui kama unaweza tuelezea ulianza aje kuhubiri. So pastor is ni mtu amelelewa kwenye streets. Kule kiwa Chokoraa pipa huko, kule kwenye streets. So mimi nilikuwa Chokoraa tu wa kawaida baada ya kutoka children's home. Unajua kuna children's homes zingine ambazo si nzuri, si za kufurahia. Maana ndipo jipata pale hivyo si kufurahia maisha yangu. Ndio ilianza vizuri. Maana nilikuwa katika mikono ya Catholic Mission na yule ambaye nilikuwa nakaa na yeye alikuwa ni kama father. Alikuwa father na alikuwa amenipenda sana. Na licha kwamba alikuwa amenipenda sana, alinitunza kama mtoto wake. So mimi nilikuwa nakula vizuri, naamka asubuhi nakula vizuri, ikifika saa 4 nakula vizuri, ikifika saa 7 nakula, ikifika saa 4 saa 10 napika chai, ikifika jioni niko sasa nina afya, naishi maisha mazuri. So kile kilichofanyika kwamba father alipatiwa retirement yake na akarudi Rome. Aliporudi Rome sasa mimi nikabaki katika mikono ya Wakenya wenyewe ambao ni nywele ngumu, sura ngumu na watu ambao hawajali chochote. So waliweza kunirudisha kwenye makao yale ya watoto. Mateso yakaanzia mahali pale. Mtu nilikuwa nimezoea mili 4 kwa siku. Nimerudi kwa mili 1. Mili 1 ni ya kwamba sasa ikifikia saa kuanzia asubuhi hakuna chochote. Saa 7 hakuna chochote, ikifika saa 9 ndio nakula lunch na ndio sababu. Mateso yalianzia hapa. So mimi niliteseka sana kwa ile home. Na nikaamua kutoroka kwenda kwenye streets. So niliingia kwenye streets na streets si maisha, streets si rahisi hivyo. Maisha streets ni magumu bana. Ah, unapoingia mara ya kwanza unakuwa monolized. Na maana kama una nguo unanyang'anywa. Ukiwa na viatu unanyang'anywa. Ukiwa na longi mzuri unanyang'anywa. Sasa wewe ujitafutie matambara sasa. Ujue venye uta survive. Kwa miezi 3 kwenye street nilikuwa nalala kwenye petrol station. Niko na only 15 years. Lakini niko nalala kwenye petrol station, niko na t-shirt peke yake. Kamera ruka. Lakini niko nalala kwenye streets. Mahali ambapo nilifikia sasa nikaona kumbe hawa vijana wengine mbona wasikiangi baridi. Na nikapata knowledge kwamba ni gamu. Unajua unapokunywa ile gamu kwamba haufikiri chochote na hauoni kama kuna ugumu lolote, unaona dunia yote ni yako. Unakaga hairi, hairi, hairi. Sasa mimi nikaanza hiyo pia nini? Hiyo gamu. So nilianza kuanza hiyo gamu, sasa nikawa sasa kwa maisha yote ya nini ya street. Na nikaja nikawa mwenyeji wa street kule. Nimekaa kule kwa streets, nimekuwa mkora huko kwenye streets, nimeiba vitu za nini huko, nikaiba mataa kule za nini za magari. Yo, ni survival. Hali ya kusurvive. Sali ya kusurvive. Na nikaja nikawa mwenyeji kule kwenye streets na pia nikapata besi yangu. Unajua ukikaa pale muda mrefu na ikuzoee pia unakujanga unapata besi yako mwenyewe. Unajipata kuna watu ambao hawezi kukutisha huko na unapata hata ile squad ambayo inataka uwaongoze. Sasa mimi hata mimi nikawa king kivyangu mahali fulani. Na nikapata squad yangu pia ya ya kutembea na mimi. Na wale watu ambao sasa mtu akiguza mmoja lazima niende nifanye nini? Niende nimuulizie. Na nionye kama hata kama ni mtu mkubwa. Saisi yangu namwambia tafadhali huyu ni wangu. Huyu kimguza tena mimi na wewe tutapelekana vizuri. Na kama hata ni vita kupigana tulikuwa najua tunapanga mimi na pen nina kuna squad yangu na wa train vita pia. So unajua kupigana vibaya. Haya. Mimi kuogopa mimi vita sijaiogopa. Mimi nasema kama kuna kitu huwa siogopi maishani mwangu ni kifo. Mimi hata ukiniambia utaniua, mimi huwa sistuki. Kwa sababu maisha mimi nimepitia kwenye streets. Na maisha ambayo mambo ambayo nimepitia kwa katika maisha yangu ni mambo magumu sana. Nimepitia hali ngumu sana. So kwenye streets huko mimi nilikaa huko. Nikawa tena mwizi wa kawaida. Nikakaa huko hivyo nikawa na territory yangu. Na kule nikakuwa na kikundi changu na nikafika kule pia nikaoa. Ukampata mtu. Si ndio? Wewe kwenye street huko bwana. Na sasa hii time acha nikuulize, mlikuwa mnaishi bado kwa street? Yeah. Na sisi tuna kwa street huko. Unajua huko pia kuna wasichana warembo. Warembo, warembo tena wazuri. Lakini sasa huyo msichana hana pa kuishi. Akishafika kwa streets anarepiwa na hao vijana nini nini anakuwa useless. So walikuwa nakuja nikiona wale ambao ni wageni wageni wakikuja huko mimi nilikuwa nawachukua wote wanaweka kwa territory yangu. Sasa hakuna mtu kuaguza. Anamwambia hawa ni wangu. Na nikisema nimesema.
kwa sababu nina uwezo wa kuwaprotect. Ninajua venye watakula, ninajua venye wataishi mahali pale, na nikitaka sasa wasiondoke, pia na wao wanakuwa hairi. Beautiful girls. Kule kwa street, nimekaa kwenye street huko. Na mecha yangu yakawa mahali pale. So,